Ati niko Gatundu na Ocha huko Geshage, hala sielewi ni wapi. So nimekuja kufanya kazi huku hustle, inaitwa Shine Concrete. Yani epishani nje na inde, but Shine Concrete, yeah. Na koroga. Yeah, ni kanisa hii. Yeah. Acha nisonge karibu ndio uonange vitu vile zinafanyika. Acha amesema anitumie. Namba. Acha nitumie tuone. Wewe tumia ni za tatu. Kupatia namba do. Ile kile ndio jinge lofa. Kuzo ni za tatu. Sasa hujui. Oye, anza kuweka, anza kuweka mawe. Anza kuweka. Wewe nyanyua ile ndoo imejaa ile ajui ile. Sichague ndoo. Zote zinatoshana. Kupatia watu maraha kufanya kazi. Alafu nawaimbia kidogo.